leo hii kushirikiana na wananchi tukamata tumekamata bangi magunia 26 na gunia moja iko na stones, wanazita stones, nimesikia lugha hiyo hapa, kama 40. So you can imagine the worth of the bangi ile tumekamata. Tumeshika suspect wengine, but the main ones bado tutawakamata because they are not walikuwa wametoroka. But very strangely, hii tumeambiwa ilikuwa kanisa, inatumika kama kanisa, na kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wanyanakuja kushiriki kanisa hii si watu soba, ni watu wanatumia bangi. Pia tumeona wanafanya ukora ingine kama ya kuiba biti ya wizi. Tumepata electronics ambayo tunasuspect zilikuwa zimeibiwa. Tumepata pia mbuzi walikuwa naichinja, because wananchi wameipata, walikuwa naichinja mbuzi ndio wakule washerekee. And that's how they have also come to discover kuna bangi hii mahali. Najua kuna waze wengi wanashirikiana na watu kama hawa, but kuna wananchi wazuri. So nataka kuchukua hii fursa nishukuru wananchi, because wametusaidia sana ukamata hii. Wale watu wote wamehusika kwa hii, because unajua members wa kanisa obviously hawezi toroka, ni watu wanajulikana. Tunasuspect wote wanakula bangi. So tutakamata kila mmoja mpaka tuhakikishe tumefungua mastaka. Hii bangi tumekamata itaenda kwa police station, na keshoe wale tuko nao kidogo atafungua mastaka. So that court ndio watasema itandestroy namna gani, because court ndio watapeana nguo ende ya kundestroy.